Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu. Waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, Dr. Suleiman Jafo, alishiriki katika zoezi la upandaji miti kwenye wiki ya sera ya mazingira ya mwaka 2021 iliyofanyika Dodoma. Waziri Jafo pia anatumia fursa hii kusisitiza kampeni ya upandaji miti kwa wanafunzi itwayo Soma na Mti. Sambamba na hilo, anatoa rai kwa Watanzania wote kutumia msimu huu wa mvua kupanda miti kwa wingi. Leo hii tumekuja kuhakikisha tunaenda na endelezo letu la upandaji wa miti. Nimefurahi sana kuona wanafunzi wengi wako hapa katika upandaji wa miti. Hongereni sana. Na bahati nzuri lile zoezi letu lililosoma Soma na Mti, nimeshuhudia uwazi kwamba wanafunzi mmejitoa katika kupanda miti. Jipigieni makofi. Nilipopita mikoa 12 kuanzia kule Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Tabora, hapa Dodoma, Kigoma, Mpanda ambapo ni Katavi, Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa na vile vile kaskazini kule Zanzibar, nimeshuhudia wanafunzi wakijitoa katika kupanda miti. Hongereni sana sana sana. Sasa kwa vile mvua zinanyesha, niwaombe Watanzania wote tutumie mvua hizi kwa ajili ya upandaji wa miti. Matarajio yetu mwaka huu twende tukapata ile miti milioni 276 kwa kila halmashauri kupanda miti milioni 1.5. Imani yangu hatutoacha hizi mvua zikapita bure. Lazima tuzitumie mvua hizi vizuri kwa ajili ya zoezi la upandaji miti. Lakini kwa wanafunzi wale ambao bado hawajapanda miti yao, wahakikishe kila mwanafunzi ndani ya Tanzania hii aende akapande mti wake kwa kampeni Soma nini? Soma na Mti. Mmenielewa vijana? Ndio. Lakini binafsi nimefarijika sana wanafunzi, nimefurahi sana na nyinyi wanafunzi. Mmeupiga mwingi leo wanafunzi kwa kweli. Mvua inanyesha lakini mkaona ni vyema muhakikishe jambo hili linaenda vizuri. Lakini niwashukuru sana wadau wote ambao mmefanikisha zoezi hili, TFS na wadau wengine wote. Halmashauri ya jiji la Dodoma, mkoa wa Dodoma, wanaharakati wote wa mazingira hapa Dodoma. Ile tunaosema twende tukaifanye Dodoma kuwa ya kijani, leo hii naiona Dodoma inaenda kuwa ya kijani. Lakini niziombe familia, tumesema tuna ile zoezi la kila familia ipande nini? Miti. Twende tukafanye jambo hilo. Ninaamini tukifanya hivi tutaenda kuitendea haki Tanzania yetu hii. Tujifunze muda michache uliopita hapa karibuni. Tuliona ukame ulikuwa umeshamili. Mito ilikuwa haina maji. Mgao wa maji ulianza kutokea katika baadhi ya maeneo. Umeme ulikuwa ni mgao uliopitiliza kwa sababu vyanzo vya umeme unaotumia umeme wa maji, maji yalipungua katika mabwawa. Hata hapo ulikuwa ukienda Mtera utakuta maji yamepungua. Maji hayo ni kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi. Tukipanda miti tutasababisha mvua itaweza kunyesha. Na mnafahamu umeme ukikosekana maana yake ni kwamba viwanda vitashindwa kufanya kazi. Viwanda vikishindwa kufanya kazi maana yake ni watu watakosa ajira. Watu wakikosa ajira maana yake uchumi utaporomoka. Kwa hiyo ajenda ya mazingira ndio ajenda inayotusababisha hata uchumi wa nchi wetu uweze kuwa imara. Kwa hiyo binafsi niwashukuru sana, niwatakie kila la heri. Soma na nini? Namti. Soma na nini? Namti. Niwaombe wanafunzi wote mweneni mkapeleke ujumbe huu katika familia. Waelezeni wazazi kwamba tuna kampeni Soma na Mti na mzazi aishi na mti. Sawa jamani? Ndio. Nemki TV. Mazingira yetu, uhai wetu.